ameniambia kama nataka usalama wako kwako wewe, usiende kule kijijini. Ati nini? Ushaanza hivi mambo yako hapa? Sio kwamba nimeanza. Zenye ameniambia siku nzuri. Kwa sababu hii safari yenye unataka kwa lazima uende. Ameniambia hakuna mambo mazuri kwa kijijini. Ushaanza hivi na kakangu anataka ana shida huko, unataka kwenda kumwangalia hizo, unaniambia usinisiende. Nitaenda, tena nitaenda sana. Jamani. Yaani hakuna siku ambayo sijawahi kuiona kama hii leo kutoka nizaliwe. Moja. Matandarea leo naona kufa mimi jamani. Aje, nitatokaje hapa mimi? Na hapa nilikuwa nimpite hapa nielekee kwa mkuu wangu. Sasa kumetokea hivi. Nitatokaje mimi hapa? Jamani. Unuswara huu. Matantarira. Lakini wewe mzee vipi wewe? Unatafuta nini wewe? Yaani kila kona nikienda na kukuta. Kwanza sikuoni vizuri. Wacha niongeze macho. Wewe mzee nakupangia siku yako. Nimemwaga upopo wewe. Sasa wewe si unajidai ni kidume sana kwenye hiki kijiji. Na ulikuwa unaelekea kwa mkuu wako, si ndio? Ndio, ilikuwa hata kusemaje. Sasa kama wewe ni kidume kweli uliyeiva, vuka haya maji uende. Hiyo unasema unaweza ukaenda nyumbani? Hapana mzee, nilikuwa nakutisha tu. Lakini mzee, hapa mimi nitoze nikatoka. Unajua kabisa tuko wazee pamoja kijiji kimoja. Kwa mzee wangu nitoe, mwenzako napenda ugali na blender. Nimejua tu. Mbwe, hauna chochote wewe. Nitoe basi. Sasa sikiliza nikwambie. Hii safari sitaki kusikia unaitaja tena. Yaani sitaki kusikia ukienda kwa mkuu wako hata siku moja. Wala nakwapia mzee Kamba, sitaenda kwa mkuu wangu yoyote, ndabaki hivi hivi. Na ukitoka hapa, nenda uchinje kuku, ule kwa mchele. Nikienda nyumbani nitakunya mwogo, nitaacha na uchawi kabisa kwa mganga wala nini. Mimi nitakuwa mtu wa kuswali baba. Sasa nimemwomba msamaha. Jamani.
Mzee kama na roho mbaya kweli. Yaani mwenyewe nilikuwa niko mzuri. Lakini sasa mwenza alafu nakushangaza sina hata bibi. Anatenwa kweli. Sawa, kuna siku mwisho wa dunia itakuja nimweze Mzee Kamba. Sitakubali mimi. Mme wangu. Abe. Yo. Kuna nini? Sitamwacha mdogo wangu. Nipata shida mimi niko huku. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nisubiri kwanza niende kwa kazi, alafu ndo nikirudi nitakujibu. Mme wangu nakusubiri, lakini kunikataza ningeweza hivyo. Mke wangu, na hayo ni mambo tu ya kawaida. Na mimi nishakwambia nisubiri, nikitoka kazi nikija ndo tutakaa chini tuongee vizuri, tuangalie ni vipi vinyo utafika huko kijijini. Kwani mume wangu ana nini? Ukiongelea swala ananikatalia. Mume wangu ana shida fulani. Kumbe jua limeenda. Sasa inabidi nifanye jambo, maana Mzee Kamba nimemvumilia sana, lakini huko anakoelekea sasa hivi tutaonana wabaya. Kumbe dada yangu amemfanya msukule. Hapa inabidi niongeze nguvu, na sio kucheka na Kima, maana hata yeye hapo nyuma alikuwa ananipelekesha alikuwa ananipelekesha kutumatuma tu na watu ambao hata hawana hatia, anakunywa damu. Sasa imefika mwisho wake. Sasa inabidi nikachukue kile chungu chake. Wewe tena umefuata nini hapa nyumbani kwangu mzee? Sikiliza kijana, najua sasa hivi umetambua kila kitu kinachonihusu mimi, si ndio? Kwani umesikia nini wewe? Na umejua mimi niko na dada yako nilimfanya msukule, si ndio? Hilo nalijua. Sasa sikiliza nikwambie, ukimhitaji mdogo dada yako akiwa hai, itabidi nikutume mambo yangu uyafanye. Sasa mambo yako sitafanya na dada yangu nitampata. Kwanza wewe kunipangia. Unasemaje wewe? Kelele wewe mzee. Allah, yani wewe haujui unaongea na nani? Kwanza unaniingiza machungu wewe mzee. Wewe mzee unaniingiza machungu sana. Yaani dada yangu namfanyia msukule. Sikiliza nikwambie, usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Dada yako hata saa hii bado yuko hai, lakini nilimchukua ili nipate sababu ya kukutumia wewe, na nataka unifanyie kazi yangu haraka iwezekanavyo. Na kama utashindwa kufanya kazi yangu, basi pia wewe nitakuua, kwa sababu hata ile kazi yale maneno ulifanyia pale niliona hata ni mambo madogo tu kwangu. Na kwa nini haukuniambia mapema? Nilikuwa nikwambie mapema ili unikimbie kwenye kazi zangu. Sasa hivi umenasa kwenye mtego. Nataka unifanyie kazi yangu, la sivyo nikuue. Unajidanganya wewe mzee. Utafanya kazi yangu au utafanya kazi yangu?
siwezi kufanya kazi yako. Jana. Naam. Samahani mara moja. Jana. Naam. Nakuona unawahi. Nilikuwa nawahi kazi mara moja hapa. Kwa sababu wajua mwanaume alimboa atafute kazi bwana, atafute kazi. Najua mke wako anataka kuenda kijijini. Umejuaje? Mimi ni mtabiri kijana. Na huko kijijini kuna matatizo makubwa sana. Wewe ulijuaje? Mimi ni mtabiri. Sawa, mke wangu anataka kuenda huko kijijini kwa sababu anataka kwenda kuangalia kaka yake. Ana matatizo sana yani. Nalijua hilo. Na huyo kaka yake alifanikiwa na 97%. Yuko na nguvu za giza. Kwa hiyo, wewe kama utakuwa salama wa mke wako, rudi nyumbani ukamwambia safari asiende huko kijijini. Kwa hiyo ina maana kwamba kaka yake ni mchawi? Sina maana hiyo. Ila nimekwambia nenda nyumbani ukamwambia mke wako huko asiende. Na kama autozingatia inayokuambia, basi siku ukijua ukweli utanitafuta. Sawa, wewe niachie mimi hilo swala. Nitaona vile nitafanya mimi mwenyewe kwa sababu yule ni mke wangu mimi na huyo huko ambaye anaumwa huko kijijini ni kaka yake. Kwa hiyo niachie mimi hilo swala. Nitaangalia vile nitafanya mimi mwenyewe, si mtoto mdogo. Sawa, basi kwaheri. Nakutakia mchana mwema. Huyo ametuma huyu. Sawa, Ni nani huyo jamani, mnataka kunibia? Mliona itoshe kuniweka upofu, sasa mnataka kunibia. Ni nani huyo akafungua mlango? Mimi shangazi. Kumbe ni mwanangu. Niletee maji ya kunywa mwanangu. At least roho imepoa, maana nilikuwa nimemaka. Shangazi, siku hizi unatia huruma shangazi. Sasa nitafanyaje mwanangu, na malengo yao yametimia. Sijui hata nitafanya nini mimi. Mimi hata sijui kama nitaenda wapi, hata shangazi uone wewe shangazi. Sasa mtoto mdogo kama mimi nitatembea wapi mimi mpaka shangazi uone? Hata sijui tutafanya nini mwanangu. Maana sasa sijui hata nifanye nini mimi. Nimekuwa hivi, hata heri ningekuwa na macho yangu angalau ningetembea tembea. Lakini sasa tutafanya nini nikiwa hivi mimi? Sioni kwa kwenda ni wapi, sioni nikifanya nini. Nimebaki tu na huzuni. Lakini mwanangu, kuna kitu nimekumbuka. Kitu gani shangazi? Usiwe na shaka kuhusu upofu wangu. Hizo siku za hapo nyuma kuna kitu niliambiwa na yule mganga Matantarira. Lakini nikawa nimesahau. Sasa hizo kumbukumbu zinanijaa kuwa endapo huenda kikanisaidia. Enda pale kwa handbag yangu pale kichwa ya kitanda, ukaangalia hapo ndani. Pale kamfuko kadogo katikati. Kuna pete hapo ndani niletee. Kuna pete? Kuna pete hapo ndani niletee. Sawa shangazi, acha nikuletee. Ni sawa. No mzee, no. Nitafanya kazi yako. Usinifanyie hivyo nani.
Please. Ni kazi gani? Unamjua Mama Siri? Ndiyo namjua. Unamfahamu anapokaa? Ndiyo. Sasa nataka umfuatilie yule kijana mpaka upate ile pete ambayo ako nayo pale ndani. Kwa sababu kuna pete fulani ambayo iko pale ndani. Alafu kitu kingine, uko na sketch ambayo ulichukua wewe na uko nayo. Naomba unikabidhi mimi kama mkuu wako. Sina sketch mimi. Sitakulazimisha. Nitafutie pete ili jua lisizame. Sawa, nitakutafutia. Ikifika jioni unikabidhi pete. La sivyo utanitambua mimi ni nani. Kwani huyu mzee ananitafuta nini lakini mimi? Alafu mbona ananifuatilia tu mimi? Ama ananitafuta nini zaidi? Anataka kujua sura yangu ya pili. Anajidanganya. Hawezi kunifanya chochote huyu. Maana mimi ni kisiki cha mpingo. Nitamfurahisha. Mume wangu umerudi. Acha tu. Una tatizo? Tena umefika kazini? Acha tu, nitakwambia. Karibu. Sawa. Kuna nini? Nitakwambia usiwe na haraka. Mbona uko na haraka hivyo? Basi kuna tatizo, kuna kitu kuniambia. Nitakueleza, usiwe na haraka. Mimi mwenyewe ni mtu mzima, naelewa kwamba hivi. Mume wangu umekuja, umenyamaza wewe, umepata tatizo huko njiani. Unataka kuniambia? Yaani mke wangu wewe acha tu. Yaani kutoka hapa hivi nilikuwa naelekea kwenye kazi zangu. Kufika pale juu njiani nikapatikana na mtabiri pale. Lakini akaniambia kwenye hii msafara ambao nataka kuenda wewe kijijini, ameniambia kama nataka usalama wako wewe usiende kule kijijini. Ati nini? Ushaanza hivi mambo yako hapa? Sio kwamba nimeanza. Zenye ameniambia siku nzuri. Kwa sababu hii safari yenye unataka kwa lazima uende, ameniambia hakuna mambo mazuri kwa kijijini. Ushaanza hivi na kakangu anataka ana shida huko, nataka kwenda kumwangalia hizo, unaniambia usinisiende. Nitaenda, tena nitaenda sana. Wanawake wa siku hizi hawa jamani. Yaani mwanamke unamwambia yani haelewi, sijui kafurugwa ama ni nini. Na ni hizo midawa zao za kwa kijijini huko. Matatizo mbona yanazidi kuwa mengi jamani? Mazingaombo yote wameona hayatoshi. Heri wakanipa na upofu. Ile siku nikiona uso wa dunia, nitahakikisha nimelipiza kila kitu aliyonifanyia mzee Kambo. Hata kama kuna wengine, nitadili nao. Hujaiona shangazi? Kama hujaiona, msaada wangu utatoka wapi mimi? Jamani, msaada wangu utatoka wapi mimi? Mungu ametupangia nini? Mbona kila siku sisi tu? Jamani. Shangazi. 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 Shangazi.
Ah!